Naitwa Juliet Mapenzi Munga and nafanya kwa kampuni ya Haujin for internship. Kwa familia tuko watano. Baba alikufa miaka 16 iliyopita. Tukaachwa na mama. Alikufa nikiwa class 4. Baada ya baba kupass, tulipitia kipindi kigumu sana, maisha magumu. Haswa kuhusiana na mambo ya shule. Ilikuwa inafikia wakati umetoka nyumbani asubuhi hujala, unaenda shule. Ukirudi mchana hakuna chakula. Inabidi unajikaza unarudi shule hivyo hivyo. Ukija jioni mama ameng'ang'ana ni ile amepata tu unga kidogo, anatutengenezea uji tunakula tunalala. Nilipofikia darasa la 8, nilikuwa karibu kuregister mtihani. Kulikuwa kuna takana 300 shule ya kuregister mtihani. So ilikuwa ngumu sana kupata hiyo 300. Nilijaribu minzi zozote kutafuta, mamangu alijaribu hapa na pale kutafuta pesa, ikawa ni ngumu. Bahati na ankoli yangu kutoka bara alikuja. Nikamba ni Mungu alikuwa amefanya tu kumtuma. Nikamuelezea. Akanipea zile 300. Nikaenda nikaregister mtihani wa KCP. Nikafanya mtihani wangu nikamaliza. Baada ya kumaliza KCP, nilikaa nyumbani kwa kipindi cha mwaka mzima. The next year sasa, babu yangu kutoka bara akapiga simu. Akasema wacha akuje nimtafutie shule hata kama ni day school aende join. Ikaendelea hivyo kufika form 2 akapass. Sasa kakaka baadaye ndo kuna mdogo wangu alikuwa daktari akamchukua. Akasema atamsaidia amalize. Akamaliza form 2. Form 3 kufika mwezi wa 5 yule msaidizi wake naye akafa. Sasa ikawa basi ndo shida imeanza. Ako form 3 anataka kwenda form 4. Asa imekuwa hivyo paka amemaliza hiyo form 4 kishida shida. Baada ya kumaliza ndo akaja huku nyumbani. Alipokuja hapa nyumbani amekaa muda mrefu ndo kukatokea AU ndo akaenda kujiunga na masomo. Nashukuru Mungu kwa zile skills zenye nilipata pale. Kwa maisha yangu niliona yakianza kubadilika. Tulienda through life skills on how to handle challenges in life. Bila unaweza zisort out. Sahi, naweza service a motorbike. I can service a tuk-tuk. Vitu ambazo before, sikuwa naweza nikazifanya. Amesaidiwa sana na European Union. Yeah? Sisi kazi yetu ni kumnature. Na ametusaidia kwa sababu customers wanalalamiki. Anawafanyia kazi kulingana na vile ambavyo customer anasema. Akisema engine ni mbaya, anabomoa engine na inaendelea. Akisema tire ni mbaya, anatoa tire na anaendelea. Hawa wanafunzi wote ambao wametoka European Union ni wazuri kabisa kwa sababu uzuri yao kwanza ni kwamba si wavivu. Ya pili ni kwamba wana take orders. Na kama kampuni yetu pengine itahitaji mafundi zaidi, tabidi tuwachukue hao pia. Mtu anaweza leta motorbike yake pale, unamservicea. Kozi pale ni kwa kampuni huwa service ni free. But ni ile mtu amejisikia anaona acha nipatie hii akakunywa soda. So kitu kidogo ninapata pale at least nakuja nasaidia familia yangu. Palipo na sukari nanunua, palipo na unga, ni mboga nanunua nasaidia wazazi wangu. Yale yote amesoma kule. Yeye ameyashika na zaidi huwa anaongea kuhusu maisha yake na ikiwa atakutakuwa na msaada mbele yake basi anaweza kaendelea zaidi. Chenye ningependelea yani after hii attachment ingekuwa ni uwezo ningefungua a workshop, yani workshop yangu mwenyewe ni jiemploy mwenyewe. Finance ndo inaleta shida but nikipata hiyo finance ya kuanzia hiyo workshop naweza jiemploy tu mwenyewe.